yani barabara ya security. Tunataka kuomba kama moja mbili tatu. Maneno ikitokea hata mavikiviki na magari, tunasaidia hata sisi kama wenyeji. Lakini gari, unaona kutoka hapa, kutoka Churu, ukienda Kina, unachunguka hiyo ndio gari naenda, ng'ombe zinaenda. Sasa tunaomba wakiongezewa magari na barabara tupatiwe hiyo, tutakuwa asante. Tutasema asante, Mungu amfariki.